Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokea kwa furaha kwa imani, hilo neno lenye kutuletea wokovu. Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Alhamisi, juma la 3, kipindi cha mwaka A wa kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 11, aya ya 21 hadi ya 26, na sura ya 13, aya ya kwanza mpaka ya 3. Na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Mwinjili Mathayo, sura ya 10, aya ya 7 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na iifikirie. La kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba mtume. Hivyo mama kanisa anatupa nafasi nyingine tena ya kutafakari maisha ya ushahidi, maisha ya ushuhuda na maisha ya utakatifu. Somo la Injili tulilosikia leo ni sehemu ambayo mitume wanapewa maelekezo na Yesu ni jinsi gani ya kuenenda na kutenda katika utume wao, ambapo sehemu ya kwanza ya Injili hii ya Mathayo sura ya 10, sehemu iliyotangulia, basi tunaona Yesu akiwaita mitume wake na kuambia kusudi la yeye kuwaita. Hivyo Yesu anawaambia wawahubirie watu ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani yale yote ambayo walimngojea Mungu ayatende, sasa wakati wa kuyatimiza umekaribia. Anawaambia wapoze wagonjwa, wafufue wafu, watakase wenye ukoma na kutoa pepo. Haya yote tukiangalia, basi ni kufungua vile vifungo vya miili ambavyo vinamtesa mwanadamu. Mwanadamu mara nyingi anakumbwa na magonjwa, anakumbwa na kifo, anakumbwa na hali ya kuingiwa na dhambi, yaani kuingiwa na pepo. Hayo ni majukumu ambayo mitume wanaambiwa kwenda kuyatekeleza. Hawaendi kujitangaza wenyewe na kujiamulia nini cha kufanya huko ambako Yesu anawatuma, bali anawapa maelezo na wanapaswa kutenda kile ambacho Kristo anawaagiza. Sisi katika maisha yetu ya kila siku, kama wabatizwa na kama watoto wa Mungu, tunaweza kujiuliza, yale tunayofanya, je, ni ya Mungu au ni ya kwetu sisi wenyewe? Tumejituma wenyewe au hayo ndio makusudi ya Mungu katika maisha yetu? Yesu anawasisitiza zaidi wanapoenda kufanya huo utume anaowapangia, ya kwamba wasibebe vitu ambavyo sisi tukiangalia vinaweza vikawa ni msaada mkubwa katika utume wao, lakini Kristo anawakataza wasichukue dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwao, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu na fimbo. Hivyo wanaenda katika hali ya unyonge, hali ya umaskini ambao muda mwingine hatuwezi kupokea hata sisi. Kristo anafanya hivyo ili basi matumaini yao yote yawe kwake, wasitegemee vitu hivyo. Anawaomba au anawaonya ili waweze kujingamua kutoka na vitu vya dunia, wasiambatane navyo.
Muda mwingine tunapoambatana na mambo hayo, vitu vilivyo vya dunia, basi tunajisahau, tunaanza kutafuta utukufu wetu wenyewe na sio wa Mungu. Hivyo mitume wanaenda kufanya utume wakiwa kwenye hali ya umaskini mkubwa sana. Katika injili hii nimependa zaidi tuweze kutafakari neno moja, mmepata bure, toeni bure. Yesu anawasisitiza mitume ya kwamba watakavyoenda kuwapoza wagonjwa, watakavyoenda kuwafufua wafu, watakapoenda kuwatakasa wenye ukoma na kutoa pepo, anaongezea mmepata bure, toeni bure. Ndugu zangu, sisi sote, kila mmoja wetu anayo zawadi ya kipekee katika maisha yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Zawadi ama vipawa tulivyo navyo si kwa ajili ya huduma, si kwa ajili ya sisi wenyewe, bali ni kwa ajili ya huduma kwa wenzetu. Huduma inayoambatana na moyo wa sadaka na upendo kwa jamii zetu. Ni ukweli usiopingwa kuwa kila mmoja wetu anataka kustawi kwa njia ya vipaji au karama ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia. Jambo ambalo kwa lenyewe ni zuri, lakini ubaya huingia pale ambapo tunataka hata kabla ya kutoa huduma tupewe malipo. Hivyo tukumbuke ya kwamba tumepewa bure. Na kwa kuwa tumepewa bure na wakati huo huo ni zawadi, tunalo deni kubwa la kutolea hicho tulichonacho kama zawadi kwa wengine. Mara nyingi unapompa mtu zawadi, hatudai fidia, bali kwa mtu aliye na uhai wa dhamiri, zawadi hiyo humgusa na kumsukuma kulipa fadhila, si kwa wewe ulimpa zawadi, bali hata kwa wale ambao wanahitaji msaada wa huduma kutoka kwake. Mzunguko wa utoaji na kupokea, wakati huo huo kutoa kwa wale ambao wanahitaji msaada wetu bila malipo, tunatekeleza agizo la kutoa bure, kwa kuwa vyote tulivyo navyo tumepata bure na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu, maisha yetu ya sasa yanaongozwa na wazo la kutafuta kima au faida katika kila tunalotenda. Na mbaya zaidi, hata katika huduma za kikanisa zinaonekana kugeuka kuwa biashara. Mara nyingi tumesikia viongozi wa kiroho wakiombwa kutoa huduma zao, kwa mfano kuwatembelea wagonjwa au kwenda kutoa mpako wa wagonjwa, au wakati mwingine pale mtu anapohitaji ubatizo katika hatari ya kufa. Tumekuwa tukisikia maneno sina hela ya mafuta, au mara nyingine tunaambiwa jaza mafuta ili nikatoe huduma. Maneno kama haya yanaweza kutafsiriwa kuigeuza huduma ya kanisa na kuwa biashara. Na sisi wenyewe katika maisha yetu, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe mwanasiasa, uwe mkulima, unaweza ukajiuliza kwa nafasi yako, je, maisha yako yamekuwa huduma au unatafuta kima kwa kila unalotenda? Leo tujifunze ya kwamba vyote tulivyo navyo, licha ya kuwa tunawekeza juhudi katika kuboresha, basi juhudi zetu si kitu, ila ni baraka za Mwenyezi Mungu anayotujalia hayo kama zawadi. Wapendwa taifa la Mungu, leo ikiwa ni kumbukumbu ya mtume Barnaba mtume, tunayo sababu ya kujifunza kwa mtume Barnaba. Yeye ambaye habari zake nyingi tunazipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaona kwanza maana ya jina lake, anaitwa mwana wa faraja. Alikuwa tayari kutoa faraja pale ambapo kuna magumu. Alikuwa tayari kutoa faraja pale ambapo wanakataliwa au pale ambapo kuna huzuni. Yeye ni mtume pekee ambaye alimpokea mtume Paulo baada ya kuongoka, kwa kuwa mitume wengine wote walimwogopa, wakizani ya kwamba ataendelea na hali ile ya kulitesa kanisa kama maisha yake ya awali yalivyokuwa. Bali mtume Barnaba kwa moyo wa upendo anakubali, anampokea mtume Paulo. Anakuwa tayari kufanya naye kazi kwa nyakati zote. Na mara zote alipokuwa akifanya kazi na mtume Paulo, alipenda kumtanguliza mtume Paulo. Na mtume Paulo mpaka sasa anasifika ni mtume mkubwa katika kanisa, ni mtume wa mataifa. Hivyo yeye hakujipa kipaumbele kwa nafsi yake, bali alitaka wengine wawe mbele na yeye awe nyuma. Alikuwa tayari kujitoa kama zawadi. Alikuwa tayari kujitoa kwa huduma pasipo kudai faida wala pasipo kutaka kuonekana. Na tunaambiwa pia ni yeye huyu ambaye aliongozana na mtume Paulo
hata ilipoibuka ghasia juu ya tohara, juu ya kuwatahiri watu wa mataifa waliokuwa wanaopokea Ukristo. Aliongozana na mtume Paulo kwenda Yerusalemu kukutana na mitume na kujadiliana nao juu ya swala hilo. Hivyo tunaona kwamba alikuwa tayari kwa nyakati zote kumtumikia Mungu pasipo kudai malipo. Ni huyu ambaye yeye, tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaambiwa alikuwa ni mwalimu Antiokia. Na ni Antiokia ambapo ni waumini kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo. Hivyo ni kwa njia ya mafundisho yake na kwa njia ya kazi zake za kitume anatuachia leo sisi mfano ulio hai, mfano wa utakatifu, mfano wa maisha ya unyofu, mfano wa maisha wa sadaka, mfano wa kujitoa bure kwa ajili ya wengine pasipo kujibakiza. Tunapojitoa kwa ajili ya wengine, basi tunajitoa kwa Mungu pia. Hivyo kwa maisha ya Mtakatifu Barnaba mtume, sisi nasi tunaweza kujiuliza, katika jumuiya zetu, katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi na popote pale tunapokutanika kama jamii, mara nyingi imetokea shida. Kila mmoja anataka kuonekana yeye ni bora kuliko mwingine. Kila mmoja anataka kuonekana yeye ni mkubwa kuliko mwingine. Hakuna ambaye yuko tayari kushuka. Leo tujifunze kwa mtume Barnaba. Yeye alishuka ili wengine waonekane bora. Lakini alifanya hayo yote sio kwamba kwa sababu yeye hakuwa na uwezo au alikuwa mdogo kuliko hao, bali alifanya hivyo ili kazi ya Mungu itimilike. Na sisi kwa njia ya kujishusha tunaruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yetu. Pale ambapo unakuwa tayari kujishusha katika jumuiya, unapokuwa tayari kujishusha katika familia, unapokuwa tayari kujishusha sehemu ya kazi au sehemu nyingine yoyote ambayo kama jamii tunakutanika, basi kunakuwa na amani, kunakuwa na furaha, kunakuwa na maendeleo, kunakuwa na utulivu. Hayo yote hatuyawezi sisi kwa nguvu zetu. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa mastahili ya maombezi ya mtume Barnaba mtume atuwezeshe sisi sote, hasa wa ulimwengu huu ambao tuna tamaa ya kuwa na madaraka, tamaa ya kuonekana, tamaa ya vyeo. Tamaa hiyo irudi nyuma, ila turuhusu moyo wa kubali wengine kuwa ni bora na moyo wa kuwasikiliza wengine. Tuwe na moyo wa kutawaliwa, na katika hayo yote mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatatimia. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Audric Eugino Ngusi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo. Milele amina. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi na tulipokea kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi na tulipokea kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye